Yo, man, go. No, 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 no,
ma umwe furahi lakini na furahi sana hapani kwa tena zaidi ya sana nishi kwa amani eh unaona huwa hapa utajuana na watu hapa tu wengi hapa majirani au wote majirani utajuana nao mtakuwa mnaongea hakuna matatizo hata mamoja sawa hakuna tatizo hata limoja utajuana na majirani wote hapa utakuwa mnaongea eh umefika nyumbani hapa ndo kwako utapata wazee sana wako bako watoto wenye wamejengea baba zao mama zao niishi hapa sana wewe katika hao watoto nashukuru kabisa nimepata neema na yenye sije ndasema hadi nashukuru hadi mimi na mimi nafurahi sana kuona mamangu anavizia mimi nafurahi sana nashukuru sana Mungu akuongezee amen nakuombea dua mwanangu amen baby niko na kitu nilikuwa nataka nikwambie. Nilikuwa namaliza siku nafikiria unajua ni mtoto wa kike. Na ukishakuwa kule na mimi niko mwanaume na wazia mambo ya dini. Unaona? Sasa sitaki uende kule uzamiliki mapenzi. Nataka uwe makini sana kwa sababu unaweza kujua labda uko unamchezesha vile vile unaweza kujidanganya huko binadamu ukampenda kikweli alafu mimi nikabaki nahangaika. Yani mimi nataka ajue kama unampenda kweli alafu utahakikisha kisima cha uchumi faranga wa Krisma kimeteketea kimeisha ndio utarizika. Sawa baby. Uko tayari? Ndio bibi wangu. Usijali. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Alafu na kazi hiyo nitaifanya. Yule ni mnyama mdogo tu. Ninachua kitu ambacho nitakachokifanya. Tena tutafanikiwa. Usijali. Si sawa? Sawa bibi wangu. Nafurahi sana kusikia unaniambia hilo neno. Niko na tatizo rafiki yangu. Niko natamani mtu mmoja atanisaidia kabisa kwa hilo tatizo. Nikimpata kweli sijui. Hivi Esther, hawa watu wamekataa? Tatizo gani? Kwile, ina tatizo rafiki zangu kwa ajili ya mume wangu. Alafu nilikuwa natamani ningelipata mtu wa kunisaidia kwenye hilo tatizo. Kweli sijui naweza nikampa nini. Esther, naona unajibana sana. Si ni marafiki zako? Kwa nini usituambie tatizo lako? Nancy, ewa njoo huku. Eti kuna nini? Mbona sielewi, kuna nini Esther? Just tell me, simniambie, simnaniita. Unauliza eti tatizo gani? Mimi kwa kweli ningelipendelea nipate mtu ambaye atakayemfumania na mume wangu kwa sababu kuna deal fulani nilikuwa nahitaji kwa mume wangu bado sijafanikiwa. Eh? Na mume wako? Nini tena? He? We Esther. Eti mfumania mume wako? Mimi sipo tayari kabisa, samahani kwa hilo. Labda ongea na wenzako hapo, mimi simo. Tena simo kabisa. What? Esther, huyo ni ujinga unataka kutumia. Hivi siku gani? Au mwaka gani ushagamini mwanamke mwenzako? Kwa hilo dili mimi simo. Labda muulize Queen, mimi simo. Jamani, mnisaidie, nina tatizo. Kwa nini nawalilia hivyo? Kesho na nyinyi itawafikia, mnisaidie. Unajua ni tatizo ambalo ni kitu nimemwomba muda mrefu. Lakini amekataa kunipa, amenipromise tu. Lakini hatiwezi. Kwenye ninafika jamani nasikia nachoka. Yaani mume mwenyewe ni wa mapromise promise tu. Hatimizi lolote. Sasa ningelipendelea nipate mtu atakayenisaidia. Nisaidie jamani. Hivi kweli mwanaume nani anakuluzi your mind hivyo? Eh? Afu akusaidie tawapatia nini? Mimi naambie hawa wengine wote wamekata. I'm ready for hicho kitu takifanya. So naambie
utanipa nini? Unasema eti nitakupa nini kweli? Hivi kweli unaona katika mali hizi zote naweza nikakosa kitu cha kukupa? Wewe usijali, kama ni pesa mimi nitakupa. Wewe nichezee kijini, mimi nitakupatia pesa zozote zile, mimi niko tayari nitakupa. Pesa unayo? Yaani unasema hakuna nikikomba kitu chochote utanipa, lakini mimi okay. I'm ready. Lakini ukibadilisha ukinidanganya, my dear, marafiki utaishia hapo. Na hizo pesa nakubali. Because nyumba kubwa tena nzuri. Tatizo yako ni mwako tu. Hata nitajaribu. Na hata nishinda. Because wanaume yako sasa vile watoto wadogo. Watoto wadogo sana. Ukimtoka sasa vile mtoto, mambo yote tayari. So, don't worry about that. Thanks. Bibafika aje? Do you remember? Okay. That's all I was going to catch up. Pesa zote? Mm. Ah, nashukuru sana. Najua kama ingekuwa mwingine tu, yani kila kitu nisingepata kimoja. So, sasa kuna kinywaji hapa? Hapana. Siku nyingine, sawa? Sina hii. Another time. Okay. Karibu. Karibu. Bebe. Kwa? Vipi nini? Ah, ngeni. Karibu. Hebu tonga siku nyingine, bye. Takubia baadaye, ema watu. Kwa nini baadaye? Baby. Baby. Ni mtu ambaye nimegotea ni cheti yangu ambayo nimepoteza. So, nazo nakumbuka mbani kukuuliza cheti yangu kwa api. Mm-hmm. Alafu kwa nini amekuwa amekushikashika? Anataka nini? Hata mwenye sijui, suwa kwa cheti yangu ambayo mjini tena. Yes, baby. Trust me. Amuna. So. Baby. Kwa nini ustaki kueleza vizuri? Huyu mtu mnajuana. Aki ya mungu misi mjua, swear. Anaweza kakushikisha alafu badaya ze kushika. Baby, swear.
Mimi mwenyewe nimekutana. Sijaongea na chochote, sijaongea na chochote. Ni nani amemuongoza hapa? I don't know baby, lakini you know what? My business iko kila address. Haiwezekani, mnajuana. Yaani umeshindwa kufanya ukahaba wako huko, unajiamulia kumleta hapa. Baby, please trust me. Hapana, mimi sikubaliani na wewe. Mnajuana. Kwa sababu waweza kajileta mwenyewe hapa, mnajuana. Alafu amekushikashika. Yeye amekushikashika kama nani? I love you. Sorry. Hapana. Baby. Mnajuana. Baby, please. Hapana. Tukutekea basi ya marisi hapa. Subiria ufike. Usijali, subiri nikupatie mzigo wako. Okay. Haya, kwa hiyo. Nani? Ndio. Yeah. Let me check. Karibu. Ah, toes, toes. Baba, karibu baba. Long time, my friend. Ah, karibu baba, karibu. Niambie kwa nini unabadilika? Mimi hata mwenyewe naona mambo yako yako super. I don't know what. Ah, poa tu. Namshukuru Mungu kwa makisi unavyoona, tunavyo na mambo. So, kisi mambo unavyoyaona mambo, yani namshukuru Mungu. Lakini yote wewe ndio umeyataka. Sasa Mungu bila kuwa na kufuatilia wewe, yani hapa singefikiria. Naona kijijini, ningeone ungebaki kijijini kwa ni balaa. Sasa kama mambo yanajipa. Shambie toes, tenya toes. Vipi sasa? Ah, poa tu. Vipi wewe, maisha yanaendelea? Kidogo. Vipi sasa? Hoja tatatata mtoto mdogo mdogo vile kuweka ndani yani. Kwa Mungu nimejua kama ungeulizia hilo jambo. Ila anyway, muda bado hajafikia. Lakini wakati utapofikia mimi nitakwambia. Mimi ndo umeshafikia mzee. Wewe mwenyewe utayaona kaka. Mambo yanajipa, sio kama kule kijijini vile tuzama tuzama. Sawa, nayaona lakini muda hujafikia kaka, tuelewane. Okay. Go my friend. Kwa kijijini ulikuwa rafiki yangu lakini siwezi kuficha. Mimi mwenyewe leo jambo nilikuwa nafikiria sana. Unaona? Ila sijapata mtu ambaye naona huyu anaweza yani kuendana na mimi. Unajua kwa nini na kivipi? Unajua hapa ni mjini. Watu wengi sana kama wanawake wanapenda wanaume wenye hela. Yeye anakuja kuchukua tu hela tu. Yaani yeye kwake ni hela. Hela inapoisha basi naye anapotea. Mimi sitaki ningeni katika hilo jambo. Basi tafuta hata uti ule unampima pima kwanza yani. Si unajua? Sawa. Okay, karibu. Karibu. Karibu kwa kila kitu. Wizi, leta vingine vitu kwa, yani hapa kila kitu kipo.
kama hii. Karibu, karibu. Mwona aje hiyo hapo. Kabisa. Natakini ni for jint. Yani hapa nasani usitoki hivi bila kuleka tatu kata umoja. Yani hapa mizigo yote. Nasa tumwaletea watu kama nyea. Yani mimi nimependa hizi mbili. Hizo mbili hizo? Una faraka deshire. So, una tuko kazi, una tusikolia mengi, labda nataka kupata business card yangu. Hamna shida. Nafanya kazi kwa kwa. Sijui. La samani wewe unataka kusema. Hamna tatizo. Okay. Basi, chana kwa business card yangu, alafu Wizi nimetea mzigo wake. Na malipo yako utayaona, utafurahi sana. Hamna tatizo. Kaka, vipi yale tuliongea jana? Kwa sababu unajua hali ya mzee, si nzuri. Kaka, nakusikia. Yeah. Nakumbuka. Sababu wala mzisi nzuri. Sawa, nafahamu. Hebu niambie. Kwa nini utaondoka lini? Ikiwezekana hata leo kaka. Hata leo? Yeah. Unajua kwamba sio vitu ambavyo vipo ndani, unaona? Ni vitu vya kwanza kutafuta. Wait, anyway. Muda wote mambo yakiwa sawa mimi nitakwambia tu. Sawa, nimekuelewa. Hapana shaka. Yeah, najua kama mzee anauma. Nina matatizo kibao. Sasa subuhi. Wewe kitu chako na fuje. Maana na shida na wewe. Usiku umekuja manane ya usiku. Alafu bahati mbaya umekuja umelewa. Na toka tuishi yote katika nyumba hii sijawahi kuona hata siku moja umelewa. Hivi kweli mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mke wangu umlevi? Mimi na pombe wapi na wapi? Alafu unajua siku zote mjinga kirevuka basi mrevu yupo mashakani. Urekeka kimya, unajua kwa nini unamaanisha chini na unacho unachomaanisha. Okay, anyway, tell me. Fununu zako zote ambazo uko nazo kwa sasa. Mbona kelele? Yaani nasikia unatatarika sana. Naambia kwanza huyo mtu ni nani? Aswa naona amekuja asubuhi ameikaa. Wapi? Huyo.
Pana wengine hapa. Okay. Yeah. Ni mdogo wangu, she's my young brother. Ni mdogo wangu kwa kijijini. So, alifika toka jana jioni, huko kwa huko. Suga ni hakuwa na brother au sister. Ha? Natangia siku tumekutana mimi na wewe tumesikilizana mwa hii nyumba tutaishi mimi na wewe. Hakuna cha kaka, hakuna cha dada, hakuna cha mzazi hapa umenisikia? Wala sio kaka yangu, mimi ni mdogo wangu. Sikia ni kwa. Unielewa? Just scan kwa mbili. Uyu kama ni nani kama ni kijakazi mwambie aondoke sasa hivi sitaki kuona mtu ndani ya hii nyumba isipokuwa mimi na wewe. Ndio mazo mimi na watu hatujafikia kwenye point ambayo inaanisha lakini ushaingia kwa huko tena wapi? Huko wapi? I'm so sorry. Nataka anyanyuke atoke nje aende kwao. Itakuwa ngumu kidogo. Unaniletea hapa vijakazi ngo sister, nani? Kaka? Kaka. Kweli mapenzi kitu ajabu sana. So what? Yanakutia bumbuwazi. Yanafanya bubu uwezi kumjibu. Eh kaka? Shubiri hiyo kwako kama mzabibu. Si ndio? I feel you sorry. You know what? Jaribu kutokana na hakimu wakati wewe uko gereza. Yaani maneno yote amesema naona mama kukutukana, si ndio? Hata kama kaka, wewe ni mkubwa wangu, eh? Na hali ya mzee unaitambua. So what? So hapa na wati. Excuse me. Bebe. Haki ya Mungu na haki ya kumtimua. Nasema una haki ya kumtimua. Mimi siwezi kumgusa. Hivi kaka, unasahau fadhila zote ambazo mzee amekufanzia. Hiyo utakukuna. Hata kama kaka. Hivi kwani ukumbuki wema wewe kaka? Ishi hapo. Ah. Inaniuma sana kaka, ndio maana nasema. I feel you sorry. You know what? Wajaribu kutoka na hakimu wakati unjua kwa gereza. Wewe ndio mwanzo unakuja kwanza kuomba. Alafu unajaribu kutuku yani kosa nidhamu. Na heshima pia. Wewe unakuja kuomba alafu unaleta maneno yako ya upumbavu tu ya utumbotumbo. Alafu wewe. Yaani bebe. Haki ya Mungu na haki ya kumtimua wewe. Yaani ile jitu lenyewe linajibojibu maneno kunya sijui linatoka wapi. Njoo tutoe tu tutimue juu ni mjeuri. Mimi sina wewe litoe mama, litoe kabisa hiyo. Takataka. Na mosi ni bosi. Kaka. Nashukuru sana kwa kunifukuza. Lakini kama ukijua kuwa shukrani hapo ni mateke. Leo unanifukuza kama mnyama. Unasahau ni mangapi mzali fanyia wewe? Kaka, unanifukuza leo. Nashukuru sana. Nisikilize nikwambie, shukrani hapo ni mateke. Sawa, mimi nashukuru nifukuzeni, nashukuru. Lakini kama ukijua kuwa mzali akusaidia mengi sana wewe. Eh, ameosha mashamba juu yako wewe. Leo unanifukuza sababu ya nyumba. Sawa, nakushukuru sana. Sawa, mimi nakwenda. Kaka, lakini jua kama huyu ni mwanamke na uso mzazi wako. Vipi ladi? Oya acha. Click ya muziki imeenda? Imeenda lakini na bebu wewe naye. Unakuwa unaokuta watu kama wapi? Siku zote kileleza mlango azizi kwa sababu singizi. Hasa nikiwa na wewe my love. Lazizi. Mtima wange. Hebu kaleta kwa samaki ni amenichokesha sana huo. Paka kwa yani paka kwa panauma yani kwenye koo. My love. Wewe. Acha wewe. Sikiza na mshikuza. Krismo. Ama kweli, fazili mbuzi, binadamu wana mauzi. He? Hivi kweli mfukuza ndugu yako hivi kweli? Kwa sababu umetokea wapi? Okay, fine. Wewe njoo mwanzo unaingia. Hujatoa hata salamu. Unafikia tu koropokoro kwa Christmas. Fadhili mbuzi. Nini sasa? Nini sasa? Unataka kufika kwenye nini hapo? What is your point? What is your point? I say what is the point? Listen to me. Unajua siku zote. Unapoona wandugu wanagombana. Yeah, unapoona wandugu wanafanya nini? Wanagombana. Wewe chukua jembe ukalime. Kwa mara nyingine tena ukawaona tena umepatana. Chukua kikapu chako kile. Ukavune huko. Haya ya kuhusu. Full stop. Okay, fine. Sorry kwa kuingia bila kutoa salamu. Ila nina jambo limoja nilikuwa nataka kuongea na wewe. Lakini kama utojali. Umenielewa nadhani.
Wacha wake apo chao kavune huko. Okay, fine. Dadu nani? I don't know why eti nataka kuongea na mimi. Talk to me. I said that there I haven't a time to talk to you, okay? This time to enjoy with my baby, with my love. Yani baby. Yeah. Uyu namchukia. Simpendi. Eh? I said that I have a time to talk to you, okay? Yani baby ule. Simpendi. Anataka kutuharibia starehe. Yeah, you come on weekend. I have a time to talk to you. Wewe size ukuje manyumba ya watu. Kazi kuongea umbea. Ah, anakuja kuomba. Yeah, anakuja kuomba. Basi salia tukujaliwa aondoke aende. Mama, si basi nimeambiwa yeye atoke. Huyu anajua kwa nini anaongea hivyo. Ila kaa ukijua kitu kimoja. Siku zote tofauti ya siri ni nini? Ni dhahiri. Kwani unamaanisha nini hapo? Yes, juu. Kwanza hebu tupishe. Leave. Okay, fine. Kwa sababu utaelewa hiyo. Ona kuja mevaa vimejipira vimependa mapicha mapicha si mapicha flat mapicha gani? Aondoke una. Anda kutuibia si nani siku yetu. Alafu cha majema kuja mipira mipira na masibita na paki panke flani ananiiga mimi. Taniweza. Labda nipacha lake. Ona taniweza. Hicho najaribu kulipa. Aondoke. Alafu baby nikwambia kitu. Huyu jamani amemsave sana ile maisha. You know what? Yeye amejaribu kunitukana lakini hakumbuki wapi nimemsaidiza mimi huyo. Hata jaribu kunipaka pilipili. Baby, hmm? Kunipaka pilipili. Achana naye baby. Mimi nimempaka wanja ananipaka pilipili. Sitamwasha nani. Peke yake. Akome. Akia Mungu anaenda kusota sasa katika jiji ile anasota sasa. Simtaki kumsaidiza, simsaidizi tena. Kanitusi mimi katusi bibi wangu. Full stop. Akia Mungu siuti. Aende upate hapa. Action na mama yake mpaka kufukuzwa kwa mama yangu kutoka ni story ndefu sana. Moja kwanza mzee bado yupo. Mzee yupo iko milimani. Eh. Lakini mzee iko tu iko tu kama kimti kiko pale amerogwa. Wewe nifanye bio baba nikorogee uje eh? Nikorogee uje mwanangu. Acha kushirika baba eh? Karibu mume wangu. Karibu. Karibu nini? Nasema hivi. Hapo kuna mambo ya kushangaza sana. Kuna kuni kwanza huyu. Na zingine kuni ziko hapa zinakushinda kuweka ndani ya moto. Unakonga mikono tu na kuni zipo. Kuna nini leo unakuja ungaliki unafika na kukaribisha na maneno mengi. Leo kuna nini? Mimi mambo mengi yameshangaza sana hapa kwangu. Mambo gani? Chukia puri. Mke wangu sikia nikuelezee.
mimi nachokea bure. Nalima, navuna, nalima, navuna. Haina maana kulima. Kwa nini nimefanya kosa kubaki na mchunga mtoto kwa siku ya leo? Kila siku tunaenda pamoja shamba. Leo mtoto anaumwa, nimebaki na mchunga anaumwa. Mtoto. Mtoto anaumwa. Wameumwa wangapi tumewaona sisi? Mimi nasikia unachunga mtoto. Kwa nini mtoto wa nani? Aha, unauliza. Si mtoto wako? Mtoto wangu? Unanishangaza. Babu yangu mwenyewe. Alikuwa hana rangi. Baba yangu hana rangi. Mimi nashangaa sana. Itakuwa je mimi kuletea mtoto wa rangi namna hii? Umefika mbali kweli. Mtoto sio wako leo. Kumekuwa nini leo kusema mtoto sio wako? Kumbuka tulikotoka mimi na wewe. Tumbo ni jalala, atakuja mweupe wala mweusi. He, mbona umefika mbali, unanishangaza sana kwa siku ya leo. Unasema? Hilo ni donda nilikuwa nalo siku nyingi. Leo naamua kulitumbua. Mtoto simjui. Tena utanijua leo ni mimi nini? Ishia hapo hapo. Hapo hapo, huyu mtoto ni wa kwako. Leo imekuwaje kusema kama mtoto si wa kwako? Leo imekuwa aje? Wewe mwanamke nakushangaa sana wewe. Unanishangaa vitu gani? Mimi kwa tulianzia na wewe. Nasema hivi. Mimi na wewe. Mimi hakuna kitu utaniambia. Huyu mtoto ni wa kwako. Wa kwako, wa kwako. Wetu hakuna mtu mwenye rangi. Kama kwenu kuna wenye rangi, kwetu kuna wenye rangi. Sasa kwa hiyo mtoto anaweza kachagua. Kwanza wewe leo utanitambua mimi ni nani? Subiria na mimi unanijua. Sasa utanijua mimi. Utanijua. Wasawa yako yupo. Wala siwezi kulea damu sio kwa yangu. Wasawa yako yupo. Na nitamleta leo, ndalia damu yangu. Hiyo sijui. Hizi ni wanaume wa maajabu sana. Huku mwanangu, njoo mwanangu. Huyu mtoto ni wa kwako, damu ni ya kwako, hata ufanye aje. Wende huko ulete wewe mwenyewe unaleta, lakini huyu ni wa kwako. Wanaume wa leo, najua tu umeshapata huyo mwingine mwanamke njoo nataka kusema kama mtoto sio kwako. Hii damu ni ya kwako. Nahangaika. Hii damu ni ya kwako, huyu mtoto tangia mimi na wewe tumeanzana, nilikuwa sijaona mimba mpaka jinsi nimepata mimba. Wanaume wa leo, leo. Damu ya kwako, huyu mtoto ni wa kwako, hata ufanye aje, wende wapi huyu ni wa kwako. Oh, aya, aya, hey. Oh, aya, aya, hey. Oh, aya, aya, hey. Shamba lanzia hapa na kuenda hivo. Awozi kweshi mawili. Kuna mlango mwingine huko. Huyu baba mnizowea. Huyu baba mnizowea kabisa. Huyu na amekuja ni mpaka kwa nyumba ni nani? Hili shamba lote. Ndo mali yangu. Na mali yangu, ndiyo yangu. Alafu, isha kwa yangu ndiyo yako. Hehehe. Uya kipatikana, basi vyote vyake. Hapa mbalo kwa kubwa sana. Alafu kwa mpendeza, na mali mingi kwa. Alafu hapa ujaona kitu, likubwa sana. Linafika mpaka huko. Unaona? Jisikie huru. Aha. Na mlango wako huyo hapo. Ndio sana. Ndio sana. Ehe, mlango wa wapi?
kusikiliza tangia zamani. Mlango gani? Mlango gani? Huo mlango ni wako. Nasema hivi. Wewe. Tulia. Tulia. Huyu. Nasema tulia. Ni tulia vitu gani? Tulia kwanza. Hebu kwanza tizama. Tizama kwanza. Nitizame nini? Nitizame nini? Hapa ndio nataka kupata mtoto wangu. Mtoto gani? Nasema hivi. Tulia. Nitulie nini? Nitulie. Mimi ndio silei damu sio kwa yangu. Unajua? Nasema tulia kabisa. Nasubiri ni chako kwa mtu wako nje maana mimi nisikie. Hapa ndipo kwa mwanangu hapa. Mwanako ni huyu sio wako. Wewe. Ngoja kwanza nikuonyeshe. Nasema hivi chukua mwanao mwende. Sitoki. Njia ndio hapa. Sitoki. Njia hapa. Sitoki. Uoneletea watu wazungu na mimi. Acha wewe. Ngoja unajimaliza tu. Nasema njia iko hapa. Wewe utakwenda. Hawendi kwenu. Hadi tunakwenda. Siendi. Nasema nasema hivi. Ondoka na mzungu wako. Wangao unaleta za kuleta hapa. Ondoka na mzungu wako. Aka natoka lakini nasema nenda kawalete. Hapa na washenga tu. Naenda kuwaleta. Kawalete. Naenda. Nasema nenda. Ondoka. Ondoka. Naenda kuzaza wazungu tu. Naza wazungu. Ondoka. Mimi naenda lakini nitakuja yote yataisha hivi hivi. Lazima taleta washenga. Ondoka wewe. Toka huko mwanaume gani wakata mtoto? Nasema ondoka. Wagano na zaza wazungu. Huyu waso wazungu huyu. Alafu naleta zako za kuleta hapa. Mimi naleta damu yangu iko hapa. Alafu mpenzi wangu. Kwa kweli nyumba yako hii. Pole sana mpenzi wangu. Kama ulikuwa na mwanamke kama huyu, leo tungejua mapema usingemleta. Kaletea mzungu. Ah, nyumba yako hii. Wako hapa ndio unakuja kuishi. Jipe uhuru. Umefika nyumbani. Sasa mwanangu Krisma, nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu. Unisikilize kwa makini. Najua wewe bado mdogo, lakini najua utanielewa. Hapa unapokaa sio kwa baba yako. Kweli ma? Ndio. Unielewa. Huyu baba amekulea tu. Au ninayokuambia ni kweli. Baba yako ni Mtanzania. Nilipopata ujauzito wako, nikamwambia alimtimua na kukimbilia huko Tanzania. Na kwa sasa anafanya kazi ya kidereva. Sijali mwanangu. Upo utakuwa. Ni kwa ajili yako. Sawa. Leo mbona namna hii? Mbona waufurahi umechukia chukia? Na yajua usio yajua. Wala utatambua mpaka sikia nitakwambia. Eh? Wewe mbona umri wako mdogo wewe? Au umeyatoa wapi?
Eh, karibu mheshimiwa. Ndio, shafika. Lakini naona umechelewa kidogo. Naomba samahani mzee kwa sababu nilikuwa na waheshimiwa ambao wanasiliana mambo ya kazi. Ndio maana nimechelewa kidogo. Wazulako. Nafikia kwa ile shamba. Ndio. Kwa kweli hakuna wasiwasi. Kitu kimoja kila natakiwa niwe kuzungumza kwanza na watoto. Sawa mzee. Utakapoonana na wanao mimi nitaniambia ina shida. Krisma, unatoka wapi? Naelekea huko mbele kufanya photocopy za karatasi za vyeti vyangu vya shule. Kwani wewe ni mvua? Mzee basi mimi mvua una tatizo lakini mzee. Zitaroana hizo karatasi. Mzee mimi nawaisha basi. Mvua mimi mvua si. Ndio uko wapi? Ameenda kufungua mbuzi kule. Sio unajua nikaidi sana mzee. Wewe Aladi. Aladi? Aladi. Mzee basi bila tangulia. Leta mbuzi huku. Mzee bila tangulia basi. Wewe wahi kwanza. Twende mjini. Kila siku nakwambia kuja, utaikutua ni unasubiri nini huko? Maunda mjini. Wapi na mimi na mjini? Yaani shimo la ulimi ni vigumu kuna kufika. Mimi na mjini siwezi. Sasa kwa dawa. Mimi ndugu yako mbona nilipafika? Yaani unasikia raha wiki unavuna mahindi, mahindi, mahindi. Na kuja. Nimezoea maisha mimi mjini siwezi. Acha. Nafikiri njia umeshazoea. Ah, napakumbuka si pale pembe napakumbuka. Napakumbuka. Lakini unajua kama mpaka Zawadi mwae kuniambia nikuletee. Nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nimekuja naye lakini nilikuwa nimesahau. Kabisa. Acha nikupatie basi. Nimesema acha tu nje na Iva juu ningeacha nyumbani mimi ningeisahau. Chukua. Nzuri. Naiona. Ni yako, si unajua umeiweka. Ah, nafurahi sana mimi. Sinajua ndugu yangu mimi kwa tuku yako. Usijali na siku ingine ukitaka kichengine utaniambia utaniita kwenye sima una shida. Asante sana binamu yangu. Asante basi mimi naongoza naenda kumembe. Tunaona muda umekwenda. Sawa basi ndugu yangu. Kwa hiyo na okay. Lakini tu usisubiri mwaka upite ndio je. Hapana hicho. Mwezi unakuja mara kumi. Sawa. Sawa. Hayo salimia mimi. Nimekuja mwanzo kutana na wewe Kristo. Mambo. Ah. Aha. Poa. Unaanza kuniambia mamesali, unamaanisha nini?
Nafurahi kukutana na wewe Krisma. Krisma, nafikiri Aladia amekuletea amekufikishia ujumbe wangu. Najua sana kama umefurahia jina langu. Mhm. Najua kwa nini? Jina jema ungara gizani. My name is Krisma. Yaani Krisma mzee wangu yani akukosea kabisa. So kuhusu nini? Okay, Aladdin tumekutana naye. Tulana naye. So mimi alinipa kipepa. Sasa unataka pepa mimi nifanyeshe nini? Pepa. Sijui I love you nini tena? Hayo mambo ya Kihindi bwana. Sisi tu wa kijijini hapa. Ah. Kuna la ziada. Wewe. Mchoma huo. Oho, mchoma huo. Nini tena? Nakunibaka. Kwa Mungu nitapiga nduru ukinibaka hapa. Ho. Kijiji chetu hicho unajua kuna watu wengi. We, jaribu tu kunibaka uone. Mimi sikata mimi sitaki mapenzi. Basi nakwambia sitaki mapenzi na naweza basi nikwambie. Haya nasikiliza sema. Alafu sema huko mimi nakusikiliza huko sema. Krisma. Mbona unakuwa mgumu kiasi hicho? Masikio yanasikia. Wewe sema. Nini? Krisma, mtu akikwambia nakupenda sio mjinga wala sio mpumbavu. Umeshanielewa? Mapenzi ni kitu cha kawaida tu. Na kutokea kumpenda mtu sio kusema eti gisi unavyofikiria wewe peke yako. Kwa nini lakini Krisma mbona unataka kunielewa? Lakini mwanamke wewe. Bora umeangalia kinganganizi kama kupe vile. Wewe nini tena? Mimi nishakasema sitaki. Nini tena? Lazima niwe kinganganizi Krisma maana nakupenda au sikupendi. Na mimi sikupendi. Nasema sikupendi. Nishakwambia mimi sikupendi. Unasikia? Sikupendi. Na wala sihitaji mapenzi. Unasikia? I hate you. Okay? Krisma nishakwambia nitakungangania jimisho maisha. Na mimi nitangangania kama sikupendi. Nini wewe? Hivi unaamua kunitumia nyoka, si ndio? Nini? Hmm? Na fuma ifurahi. Hmm? Na nani? Yako. Mimi. Are you serious? Umeipenda? Je, umeifurahi? Ah. Sisi nakuuliza Krisma umeipenda? Una nibipu sasa. Swali umeifurahia? Nikisema sikuifurahia unabaki nayo, si ndio? Na mimi naomba jibu langu. Mbona mapema hivyo? Acha mimi kajifikirie kwa. Ukajifikirie mbona mimi sikujifikiria kukupa hiyo sasa? Unajua kwa nini? Unafurahi? Baadaye. Eh? Okay, baadaye. Baadaye basi. Wasalimia huko. Kitu kipya hichi wewe. Woo! Leo wasali wataliota. Wana kijija. Woo! Leo wasali wataliota. Wana kijija. Anaitwa Krisma huyo. Mwingine photocopy. Eh? Kaka naambie mambo. Mzee, naambie kitu kipi kwa nani? Naambie Krisma ndugu yangu. Naambie kaka. Hmm? Hao ni mambo kutoka kwa Happy. Maana wewe na Happy unapendeza sana. Ishi hapo. Sawa. Umeanza vizuri lakini unapoongeza leo neno tu Happy. Leo unachafua mazingira yote. Hebu niambie. Naam, unaonekana wewe Happy unampenda sana, si ndio? Kaka. Unajua wasana sema hivi, mwenye sifa ampe sifa zake. Eh? Nikimtazama Happy na wewe, wallahi mnaendana. Matusi sasa. Sawa basi, kama tusi ninampenda Happy. Wewe kama umempenda basi nakufurahia akiwa shemeji yangu mimi. Hata Mungu nakwambia kwa. Mwenye sifa. Eh. Alafu mimi baadaye washeje. Mimi bado. Kati bado. Bado. Ngala kibana. Mimi bado. Sawa kweli ni amenipa lakini mimi sijampenda. Sawa. Habari njoi. Hamna shida kaka. Nashika tu. Akirudi kukupa pipa nyingine. Usiletee nayo tena mimi. Unasikia? Impelekee Mr. John. Mzee huko atumie kwa kuvuta sigara.
Mimi sina haki, sina haja ya kutumia karatasi zile. I love you, I love you, I love you. Me, I hate you. I hate you. Sawa. King Krisma. Nashukuru sana kaka. Nakwenda kwa imeisha. Okay. Nakwenda Krisma, mna tena kaka, si ndio? Samahani sana brasa. Unaona kwa ndevu tena unaona kama ushakuwa mtu mzima sasa. Sawa. Oh my God, the revolution! Music selector man is Lizzo Manizo for she's on beat watchiwe. Rap, Afro music, Cheche, Amiri Pro, Alele Bo, Tulsa, Tani Lota. Ma! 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 Mimi nitafanya gisi yote maso na juu. Ah na huyu mzee anatustira tujalipa nyumba baka hivi. Si ya kusema. Sio unaona maisha yenye tuko na wewe. Mama usio na wasiwasi nitafanya gisi yote mama. Si wala ni wewe unategemea. Nitafanya gisi itavyokuwa mama ili tuishi tuwe vizuri. Lakini sasa mama, baba wangu yuko wapi? Mbona tusaidii? Baba yako yuko na sababu ya kufukuzwa ni wewe nimekuzaa mweupe. Baba yako anasema wewe sio mtoto wake juu nilikuzaa kwa mweupe. Fanye aje? Ah, mimi mama, mimi nitafanya gisi itavyokuwa. Nitafanya gisi itavyokuwa vyote. Mkile kijiji mama, mpaka wakuheshimu. Mimi nitafanya gisi yote zile mali zote zirudie kwetu. Mimi sio sikubali. Ah, sikiliza. Ah, mama, hapana. Sikia nikwambie. Hapana. Kwanza mheshimie ule ni baba yako. Yeyote yale yenye atakayoyafanya ni baba yako, lakini kiini na sababu mimi kutoka ni wewe. Juu nimekuzaa ukaja kwa mwekunda, akasema kwao hakuna weupe, basi kwa ndio sababu ya mimi kuacha. Na kuomba sana na kusii mwanangu, yoyote utakayofanya usimkosee adabu, yule ni baba yako mzazi. Sababu ya kuachana na yeye ni wewe. Na wewe kama utaenda utafanya sababu zote kwa kutaka ajue kama ni kweli uko mtoto wake, lakini kikubwa na kusia mwanangu muheshimu. Iko siku atajirudi. Ma, nini juno wao ndo nasema na kusikia wajuko mamangu, lakini niko tayari kufanya kila kitu chochote mamangu. Namna gani boss? Salama. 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 Karibu boss. Ndio nafikafika ngoro funguo. Sawa sawa. Yeah. Unaweza kuingia mtu. Karibu boss. Mimi nafanya kazi vizuri. Lakini mayonnaise yamepunguka. Na hapa pako wezi sana. Kila nikitoa soda wanaiba vidage. Vidage na wenyewe vimepunguka sana. Haya, mimi nataka kwenda town mara moja. Naam, uandike list vyote vinakosekana. Naam, lakini naona vinakuwa ni vingi sana. Hapa pako wezi wanaiba vidage, wanaiba nini? Kuwa makini ndugu yangu, nishakwambia kila siku kuwa makini. Mayonnaise hamna. Haya, beba hamna zimekosekana. Vipi sasa tuendelee hadi na kazi? Au boss, nitafanya mtakuwa makini, nitafanya kazi vizuri, tuna wazi. Haya, wewe andika list vyote vyenye vinahitajika huko ndani. Alafu nitakuja town tukurangulia vingine, lakini kwa makini kabisa. Nasikia boss. Haya. Samahani boss. Haya. Haya, sawa. Wapi hapa nilikuwa na kuwai. Sio giza limeingia. Naona leo kuna king. Ah, wapi? Kinga la mzee nimejazima kidogo natoka shambani. Hivi nimefunga kazi. Mm. Vipi sasa? Safi.
Naona umependeza. Asante. Kawaida tu. Wapi? Mimi na wewe home. Na hapa nimejiba kidogo. Wala kama maji peni. Sasa nimekuwa huyu mzigo utampa kesi. Sawa, mna shida nipatie. Nashukuru sana. Hai. Ila uchunge sana. Kama kufikishia nao. Na wewe naye ni hatari sana. Yaani sasa tunakusemesha. Wapi? Haya kwa yeye. Okay, safari njema. Sawa na wewe pia. Okay, nashukuru sana. Kama nimeamua kuuza kipande cha shamba ni sababu yako wewe. Lakini mzee, mimi sikuelewi una maana gani? Sawa na kuhusu nini? So kama inahusu nini? Lazima niulize. Ule ni mzee wetu. Akiamua kitu ameamua. Lazima sasa niulize kaka. Ah. Mzee, niambie kwanza. Tuweke wazi. Maana yako ni ipi hasa? Nasema hivi, acheni kwanza mabishano. Hata kama mzee tuweke wazi. Maana huu uamuzi ni wa kwangu mimi. Sawa, tuweke wazi sasa mzee. Kwa hiyo pesa chukue nani sasa mzee? Mtoto wa mzee Kabura, Sanja. Kaja tu hapa juzi juzi. Kuna maneno fulani tumezungumza naye. Ndio nimeamua hizo pesa. Tazikupa wewe Krisma. Mimi. Chamlevi uliwa na mgema. Unanisikia? Unamaanisha nini? Kweli baba mimi na neno. Maana ukiona neno usiposema neno. Subiri, subiri. Mzee unanikata mzee. Nasema subiri. Afu mtoto unapenda kutoa hadithi hadithi sana wewe. Hapana mzee. Kweli baba mimi na neno. Maana ukiona neno usiposema neno hupatikana na neno mzee. Bisa ninavyomjua Krisma. Ni vyema wewe njoo uweze kuelekea mjini. Maana ninavyojua nataka tusimame. Ila mzee, uangalie kama nguzo hiyo ipo sawa. Sio baada ya siku mbili tatu tuje tuanguke mzee. Inabidi utizame hali halisi ilivyo. Umenisikia mzee wangu? Kwa sababu malumbano yametoka wapi? So kama malumbano yametoka wapi? Wewe maneno yote maneno yote umetoa wapi? Kwanza mimi mzee waga ananibagua sana. Mzee waga ananibagua sana. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Wewe najua tu. Mara kwanza ameuzisha mbuzi, na kuuzia wewe beskeli. Lakini mimi hata siku moja ndio mzee mwanae wa kwanza wao naye. Na mimi ni mtoto wake hata kama kaka. Inanuma mzee. Ah, tazama kweli mzee. Inanuma sana. Sikiliza, nachoweza kukuambia ni hichi. Unapoona mwenzio ananyolewa, wewe tia maji tu. Mimi nitie maji. Lasha. Ndatia pilipili. Unasema? Wewe ndatia pilipili. Oho. Kwa hiyo mama kutia pilipili, si ndio? Yeah. Lakini nafasi hiyo hamna. Sawa. Yeah. Lakini wewe mjini uende. Stop nyie. Nasema tulieni na maneno yenu ya kijinga kijinga. Panapokuwa wazee haparibiki jambo. Na mjini panataka pende mtoto mwenye bado ana nguvu. Ana demu ya kuchemka. Kama mzee ndio anakufanya nini? Sawa mzee, aende. Hilo njoo neno. Sasa uko unasubiri nini? Mzee hilo njoo neno hilo. Nasema na hivi twende nyumbani. Unataka kutia pilipili. Mbona umetia sukari? Twende nyumbani, yamekwisha. Umetia sukari mzee. Okay mzee. Naisoma. Kwa nini yani mimi ndio nasa kuna tu kama haya kasi anja tu nyumbani. Krisma, hey. Krisma, tuwai bana. Basa jekwa tunangalea mzigo tena. Sunajua tena wana. Toka jano unapanga mzigo. Paka leo. Kena zango mzigo. Ndo safari mewadia. Kafu nye. Ndoka ondoka. Saja, gari umeacha wapi? Sunajua mzea ini barabara inu na nisumbua sana mabonde mabonde kule. Nimeamua kuiacha kule njiani. Alafu mji wetu uelewe ndio vile kisu ulivyo. Ah. Naona safari ndio maadia. Basi. Kila laheri bro. Safari njema sana. Asante. Ya kila laheri huko endapo ufanikiwe inshallah. Nadhani mambo yatakuwa mazuri tu. Wewe unajua tena. Sasa mwanangu,
safari njema. Ila usisahau kama umeacha nyumba huko. Sijui kama ni shetani, kama ni nini, mimi sijui. Lakini mimi nataka wewe unisaidie kazi. Sijui kama utanisaidia, kama utaweza, kama utashindwa, mimi sijui. Sasa unajua kama leo kuna tofauti. Kweli? Uko tayari kunisaidia? Kwa hali na mali. Kwa sababu jamaa sijui kama ni mzimu. Nimeshatuma wanawake na wanawake wa mnani lakini wanashindwa. Mimi naona wewe ndugu yangu unaweza kunisaidia. Najua sio mimi tena. Kazi nyingi sana. Lakini wakati mwingine uko pasabu ya uko unanikumbusha. Baby na njoma nimesikusubiri nje juu nikukumbushe. Nani nimeikaa tumetumisha famizi miwili mwenye nyumba. Mwanambia kama pesa kiasi gani vile? Kama milioni 2.5. Baby. Unajua kwa nini? Pesa zote ambazo niko nazo. Yaani kwa nawekeza niweze kulipa ile deni ambayo niko nayo. So, anyway, haina budi labda tulipe hiyo hela na kiki yako baki. Labda tuangalie mpango mwingine ambao tunaweza kufanya, maana kama ni hela ni nyingi sana. Napocho nipe hela ya watu mapema. So, unajua siku zinasogea. Najua. Okay. Basi acha tupe pamoja. Ofisini kwa nacho. Hamna shida. Yangu leo nimefurahi kabisa kuona. Sijui nifanye nini, nimefurahi kabisa. Hata mimi pia nimefurahi sana. Yaani sikuwa natarajia kama siku leo nitakuona. Kweli maana nimefikia nyumbani akasema, "Ha, ndugu yako kitambo sana mshachukuliwa." Ndugu yangu ama kweli unaishi nyumba nzuri sana ya kifahari. Na fina leo kuchukua na
kweli Mungu anasaidia tunadaiti tu kidogo. Binamu yangu. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa kisu umenipokea vizuri. Tumeshinda mchana wote, tumeongea mengi. Na naona kama usiku unataka kuingia cha niondoke. Japokuwa sikumkuta shemeji sijamuona ila utamsalimia. Hamna shida. Sasa basi nikutoe nje na mimi nikufikishe. Umependeza. Oh, alá. Mimi mbona umekawia leo? Baby, I'm sorry. Nilikuwa na kazi nyingi sana ambazo nilikuwa nafanya lakini sioni kama ni muda mrefu sana nimemaliza. Ya juu nilikuwa na mgeni wangu hapa, yani amekusubiri mpaka kaamua. Mgeni wako wewe wangu? Wangu. Wako yangu. Kwani ameenda hivyo hivyo kamwachia? Kwani asinisubiri? Usiku na kule. Wapi kijijini? Baby, ona kama usiku makume inga, naona kama angekusubiri aje. Okay, najua sababu ni mjeni wako wewe, ndio ambayo umeamua kumpeleka mapema. Lakini angekuwa wangu wewe. Sio hivyo, hebu tuende kwanza ndani. Tuende ndani. Ndani huko. Anyway. Thank you.
anapanya boku, anapanya watu. Mana paka sasa sinielewa. Nataka kuamanisha. Mke wangu, wewe mwenyewe unajua fika kama kuna pesa fulani ambazo kwa nimeweka kabatini kule kwenye ndani. Lakini pesa zile nimezitafuta nimezikosa. I don't know where penye zipo. Sijui. Hebu niambie. Hii pesa nimechukua. Nikabia kufanya shopping. What say? What say? Mbona nimependeza? What say? Huh? Ina maana hujanisikia. Repeat again, please. Repeat. Unaniambia hela yote ile milioni 5 umechukua wewe? Ndio. Pesa zile umechukua wewe? Eh. Kiasi chote kile? Ndio. Why? Okay, fine. Hey. 5 million. Zote zikaishia kwenye shopping. Makelia. Baby, no. You know why? If tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Eh? Tunaenda wapi huko? Sasa umejua kuona mwanamke mzuri ni kufanya. Tumia pesa. Ah. Oh. Ndio ile msemo yenu nakwambia mwanamke ni nguo mgomba kupalilia eh. Kwa hiyo ile msemo umeweka sawa, si eti? Inalipa pressure, yes. Sasa nikueleweshaje? Una lote la kunambia? Unajua zile pesa nimeziweka sababu kuna mwenye kwa anatudai hiyo pesa. Wewe mwenyewe unajua. Siko mwanamke tafuta zingine tamaa. Where? Where? Baby, akia Mungu huko. Listen. Wewe watu waelekea wapi huko? Akia Mungu huko ndio kukausha kisema cha uchumi sasa. Yeah. Kila siku shopping. Where? Every day. Kila siku hata kuna unaleta kizindishio. Aya kesho kanaambia jana uliniambia nini? Jana usiniambia kwa uenda birthday. Wapi tunaenda? Wapi? That is too much. Pesa. Tolee bwana. Yani hata apapige ndugu yangu. Unakumbuka tangia tungali watoto wadogo tumechezesha sana vitu. Paka gisi tunakuwa kwenye polisi tunatoka. Yes. Unabaki polisi. Niambie sasa mwana. Yes. Namna gani? Hey, bado mimi niko na shida sana. Na shida sana. Sijui nikwambie nini. Unajua sasa niko na tatizo kubwa sana ndugu yangu. Unajua ile nyumba yangu kule Kajaga ile ina kubwa iko kule. Ile moja afu kuna pisine ndani. Oh, yeah. Ile ya gorofa. Ile. Kuna msenge anisumbua. Achete. Nimeshaona mimi nikienda nikamtoa ndani matatizo. Nikasema labda nikutafute wewe ndugu yangu na hivi kwa unatumika kwenye serikali. Yes. Wende unidaiye pesa yangu. Ana miezi yangu misita mpaka leo hajalipa. Eh? Na hataki kutoka ndani ya nyumba yangu. Umevumilia sana. Nimevumilia sana. Juazie mtu kwa hivyo alafu mimi na ananisumbua mpaka leo kwa ananisumbua tu singekuwa nimeshamwangusha mimi. Kitu kimoja kinanifurahisha. Yeah. Ni kuwa kwamba hukuchukua uamuzi mwenyewe. Hivi umenifikia. Mhm. Ikawa umeniambia ile tatizo. Lazima nitatue.
Ni maana naona kwa kwamba wewe kushindwa kulitatua. Miezi misita. Miezi misita. Uko na hii kitu? Basi sisi watoto wa Kiislamu unaona kile kinachokuua mtu matatizo. Sasa kitu mimi nakuomba ni hivi. Fanya jinsi ninavyokuwa. Kwa pesa yoyote ile itakayotajika. Yes. Mimi nataka ule mtu leo umtoe ndani ya nyumba yangu kama sio leo kesho. Umlete anilipe pesa yangu. Nishakwajua babake ana mashamba mengi sana kule kwa milimani. Okay. Auzishe mashamba alete pesa yangu. Kama haiwezi ninalete karatasi za nyumba. Mimi Karibu. Karibu. Haya, asante. Sijui tukusaidie nini. Nisaidie nini? Yeah, mimi ndo mwenye nyumba na punde tu nataka kutoka. Unasema? Mimi ndo mwenye nyumba na punde tu nataka kutoka. Wewe ndo mwenye nyumba? Yeah. Wewe ni majabu. Kwa nini nyumba ina watu wangapi? Huko tutakao tumefika mbali. Wewe niambie kipi kilichokufanya ufike hapa, so kama ni msaada tukusaidie, maana mimi nataka kutoka tu. Ongea na huyo jamaa. Sio kufahamisha. Sawa. Nyumba ni ya mtu mmoja. Ambaye mmiliki halali nyumba ni mimi hapa. Kabla sijakatisha kauli. Kweli mwenye nyumba ni mmoja. Lakini ambaye nafahamu mimi sio wewe. Ambaye najua mimi hayupo hapa. Ndiyo maana kumbuka kuna kila sababu za wewe kuzungumza hivi. Mmiliki halali ya nyumba ni mimi. You. Mimi. You bitch. What say man? Listen. Sikiliza kufahamisha. Don't touch me please. Where Winnie? You what? Winnie. Na kumbuka sasa mfungulie geto. Aingie. What unakaribisha karibisha tawezi unaingiza tu ndani ya nyumba. Naomba mtoe sasa hivi. You boy, unazungumza unanifahamu au unakurupuka tu? Sikiza kufahamisha kijana. What do you want? Wacha nipige simu polisi. Usikurupuki utakuja kuvuka. Na nikikasirika muda usiku leo mtalala kwa nasia hivyo eh. Unasikia kufahamisha. Nimekwambia mimi ndio mmiliki halali wa hii nyumba, sawa eh? Subiri. Mimi nafahamu sikufahamu. Wewe vipi wewe? Wewe acha nipige simu polisi. Bwana labda tunaweza kuwa ni mwizi wewe. Sawa. Unasikia? Mimi nafasi kidogo sana. Achana naye bana. Unafahamu au atapeli hapo? Nakwambia hivi, sikiliza nilichokuambia. Mmiliki halali nyumba ni mimi hapa. Sawa? So what? What do you want? What do you need here? Ulisoma? Cha Kiingereza kwa msomea wapi? Wacha kufahamu. Wewe, alafu wewe. Hello. Yeah. Hapo ni polisi. Brother. Brother. Ah,
sorry. Samani kote mtokea hapa. So unajua mjini kuna utapeli sana. Ndiye maana nilikwambia kutakuwa mpole. Umekurupuka. Sasa umeumbuka. Mzee Wise alikudanganya. Yeye si mmiliki wa nyumba. Hii nyumba mali yangu mimi. Mimi naishi Australia. Nilimwambia tu aisimamie kwa kuijenga na kwa kutia mandhari vitu vyote nilimwambia naona kavile haikutokee. Na wala hafahamu kama nimekuja leo. Sawa? Naomba dokumenti zangu. Basi akili kaambia mmiliki halali wa nyumba alikuja hapa. Naenda kijijini kuona mzee. Nitaporudi nitakuja kuonana wewe. Okay. Sasa brother. Afungulie geti usimsikia wewe. Eka uzembe. Rumbuka, usikia wewe. Yani nashukuru sana, sana. Yani unaonekana wewe jamaa hivi ana pesa hivi. Wewe unachukua. Mambo yangu yamekuwa sema naangalia. Sio mchezo nyumba ile. Ah, ile nyumba imebeba pesa nyingi sana. Paka nijenge baba usiku waka vipi? Eh? Mchezo. Niambie kwanza huyu unakuja kitu gani? Mimi lazima nisaidie. Nashukuru sana yani. Watu baki tunawasaidia tukoo. Karibuni, karibuni. Karibu kaka Rashidi. Mheshimiwa mkuu. Ndio. Leo mtu wako ambaye ni huyu? Ni huyo kabisa. Nimekuletea. Karibuni. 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 Si huyu? Ni huyo kabisa. Kazi leo ni kubwa. Nashukuru sana. Karibuni. Karibu mzee. Kaka vipi? Safi. Inakuwaje? Kanisumbua. Ha? Lakini kakutana mimi nilikuwa makini. Hao ndio unasikia kwa escrow. Pesa haikosi kusumbua watu tu. Ndugu yangu. Niambie, pesa yangu iko wapi? Miezi sita utanilipa sasa. Pesa yangu iko wapi? Nataka pesa yangu. Umeniambia babako, umempigia simu babako eti atanileta pesa yangu. Iko wapi? Niambie. Naomba unisamehe. Nikusamehe nini?
Mimi nataka pesa yangu. Babako kwa wapi? Mimi sijamwona baba. Babako kwa wapi? Njoo huyo. Samani mzee. Asalamu alaykum. Mimi nimekuwa nataka pesa yangu. Mtoto wako kachukua nyumba yangu miezi 6 sasa na hajanilipa mpaka hivi. Ameniambia eti wewe utauza sijui mashamba eti ndio uje ulipe nyumba yangu. Sasa sielewi kitu hata kimoja mpaka hivi. Kwa kweli, kijana wangu huyu amenisumbua sana. Nimeuza mashamba yangu. Mimi niko na vyote. Niko na vyote, niko na kila kitu. Kila kitu. Makaratasi haya hapa, mkataba huyo hapa, na hii hapa nataka saini hapa. Mkataba huyu, nataka saini hapa ya mashamba, tumalize. Kwa sababu amesema utalipa. Kalamu. Hapa nabakiza shamba moja tu. Mimi sijui ya zote nimeshaziuza. Sijui ya uende mjini. Mimi nataka saini. Kitu kikubwa ni saini nione penye tachukua shamba langu, nimalize mambo yangu. Nasema hivi, na mimi kitu kimenileta hapa ni kuweka saini. Maana huyu utakufa maskini wewe. Nashukuru sana mzee. Weka hiyo saini ya. Hii yako moja tu inatosha. Kwa sababu inaonyesha ni makaratasi yangu yanaenea. Nafikiri kijana ameona mambo yametokea na nimekuwa naomba asirudi tena kutokea katika familia zingine. Tunaombesha wazazi. Ndio hivyo. Alafu wewe unajua ndege mjanja utekwa na tundu mbovu. Takuma wewe. Kwanza alafu mimi nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Kwanza nisoma nao. Mimi nisoma nao. Mimi baba yangu kwa Tanzania. Nimesha uza vyangu. Leo ndo naambia huko mwanangu. Kumbuka ni lakini ndogo nikwambia kama mimi soma nao. Nikwambia kama nilijua usio lijua. Na wao walijua mpaka sikuja kukwambia. Sikwambia kana. Sasa maliza. Sisi ni kwa pingu minende. Sasa nimeshaliza. Kelele ndogo kwangu. Mwenye unaweza kuleta fujo hapa na kutoka nimemua. Chini wapi uko chini ya ulinzi? Chini nasema. Basi jamani. Chini ya ulinzi. Nakuomba samahani kaka. Sitaki fujo kwangu. Na nataka nijue. Nyumba ya mtu. Nataka niwaulize mnanifahamu mimi? Mmeingia kwangu mnanifahamu mimi? Sikufahamu. Au nifahamu mimi? Nitizame vizuri au nifahamu mimi? Nitizame vizuri. Haunifahamu mimi? Hauna hata kumbukumbu? Hamna. Mama! Mama! Njoo. Kuna nini tena? Ingia mama. Karibu mama. Karibu mama. Huyu ndo mama angu. Huyu ndo mama angu mzazi. Hautanifahamu tu. Hautanifahamu hata kidogo. Huyu mama yako huyu. Mimi leo tamua mtu mimi. Tamua mtu mimi mudani. Tulia kwanza mwana. Hapana mama, sitaki kusikia kwa kakibo. Sitaki kumsikia mtu mimi mama. Tulia kwanza tumie. Tulia kwanza. Mama mimi sitaki mimi. Sitaki. Siku nilikuwa nalilia hapa. Sikila siku nasema iko siku atarudi. Si leo huyu. Sitaki kumsikia mtu leo, mtu atakufa hapa hadi talala. Huni baba. Mama mimi siwezi. Sikilize kwanza. Mama hapana. Ondoka tu. Hapana. Sikilize. Nilikwambia kama ni baba yako iko siku. Mimi siwezi kusikia kitu, mimi siwezi. Umeteseka sana tu wewe. Hapana mwanangu, hapana. Mimi siwezi, mama mimi nitamua. Mama yule aje. Aje ba. Hapana. Ma. Hapana. Hapana ma. Acha kulia mwanangu, acha kulia. Yanaisha. Acha kulia. Acha kulia. Acha kulia mwanangu, acha kulia.
Namsamehe mwanangu. Namsamehe kabisa mama. Namsamehe ya kutoka rohoni. Basi na mimi namsamehe. Msamehe. Babangu, simama, na tatizo sikupiga magoti. Nampenda sana. Nampenda sana. Nashukuru. Nashukuru. Mama nampenda sana. Nashukuru. Mama na wasi rudi tena kutuani. Sudi kututupa. Umesikia? Ndio. Mama nampenda. Ndio, nashukuru sana. Nashukuru. Nampenda sana. Nampenda sana na ndio kusemea ndugu yangu. Jamani sameheni. Ndio mara asimaga mtu kama hii afadhalina. Inaenda bure. Mimi na aheri ni kuue. General. Aheri ni kuue. Msamehe General. Aheri ni kuue. General mwache ndugu yangu hata amefanya yoyote ndugu yangu. Ni ndugu yangu General. Maana yake unataka kuniambia mali yako ndio mali yake? Ni ndugu yangu. Msamehe. Mtoa hiyo. Haina budi. Mtoa minuti. Mtoa. Funguo. Asante. Asante. Ndugu yangu. Msamehe. Nashukuru sana kwa mambo umenisaidia. Leo familia yangu inakuwa nini? Familia yangu inakuwa pamoja. Tunarudia kuishi kwa amani. Hiyo yote ni kwa sababu yako General rafiki yangu. Nashukuru sana. Tumesoma pamoja, umenisaidia sana. Mtao mmoja. Na usirudi kufanya ujinga kama umefanya. Sawa. Wewe ni ndugu yangu. Siwezi. Uko damu yangu. Nashukuru. Usijali. Nikiwaza msaada wangu umetimia. Sada wako umetimia na shida. Sawa sawa tena. Haya haya. Tuko pamoja mzee. Sana tu. Unajua nitakupigia simu. Okay asante. Okay. Sina sikia. Kwani ni mwanangu sana. Sina matatizo. Sawa. Kweli ni mwanangu. Lakini usimdite na mambo ya kuiba. Hivi ukiita mambo ya kuiba mimi mwenyewe nakutafuta na kuua. Sawa. Mke wangu. Baba mimi nimekusamehe. Nimekusamehe na wewe itabidi umsamehe ndugu yangu. Kwa sababu huyu ni ndugu yangu. Huyu. Yote baba nimekusamea mimi nimekuonea huruma. Kama mimi nimekuonea huruma, nikakusamea, umenitupa miaka 15 yote. Basi na ndugu yangu utamsamea. Basi nimsamea. Ma, nimsamea. Familia inene. Nashukuru kwa sababu yako tumerudia kwa. Nawapenda sana. Nashukuru sana. Music selector man is Lizzo Manizo for she's on beats watchiwe rap Afro music Che Che Amiri Pro Alele Bo Twisa Tani Lota. Now we see Shikamuhira, la sangana, hishije, gagohoka.